Okay, we are just about to begin boarding the ferry. In fact, other cars have begun, guess you can see. So we are almost there. Anytime now we'll be asked to get in, and we're just waiting. Yeah, I think there's a way wamejipanga. Ile line ya kwanza inamalizika, then line ya pili. Njoo tutembee huko. Toka huko. Twende huko. Twende the other side huko nyuma. This is a place where you can literally sit. Naona venye napiga maji. Technically, we have crossed the border over to the US. Then, we'll be right back.
Ende kwa gari. Mbele, mbele, mbele ya mani. This is ferry. Gari yetu ilikuwa mbele kabisa. Ingia, ingia kwa gari. Ingia kwa gari. Ingia kwa gari. Ingia kwa gari. Mfunga mshipi.